Na mkaribu tena, tunaanza na taarifa za kuwatua moyo ambapo watu sita wamefariki na wengine kujeruhiwa baada ya kuporomoka kwenye tenki la kuhifadhia maji taka eneo la Kukurungo huko Ruiri katika kaunti ya Kiambu walipokuwa kwenye sherehe ya harusi. Sita hao wanasemekana kwa miongoni mwa watu 17 ambao walikuwa wakiimba wakiwa wamesimama juu ya tenki hilo kabla kuizidi uzito na kuporomoka nalo. Lora Mlimo na taarifa hiyo. Ni siku ambayo walitarajia kuwa ya mafanikio na sherehe ya aina yake. Hata hivyo, mipango yao ya kujumuika na wenzao kushuhudia ndoa ya jamaa na vile vile rafiki yao ikakatizwa ghafla baada ya kuporomoka ndani ya kidimbwi cha maji walipokuwa wakisubiri kumlaki biharusi. Wakati waliingia, tukasikia nyimbo tuko nje ya gate. Tukasikia nyimbo, nyimbo, nyimbo. Tukasikia mara moja watu wakitoka wakiwa wanapiga kelele. Tukauliza ni nini? Wakatuambia watu wameshaanguka kwa shimo. Venye tulifika pale, tukajaribu kuokoa maji kakuwa mingi, tukaanza kuchota na ndoo. Tukapunguza paka venye ilipungua. Nikashuka ndani. Nilitoa mama moja kama amekufa na mtoto. Waenda zao wanasemekana kuwa miongoni mwa watu 17 ambao walikuwa wakiimba na kusakata densi juu ya tenki hilo bila kujua uwezo wake wa kustahimili uzito wao. As they entered this compound, they happened to step on top of the bowl which you have seen there. 17 of them were stepping on that the top cover of the bowl, and unfortunately it collapsed due to the weight. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu, Muchangi Kioi, waliopolewa walikimbizwa katika hospitali mbalimbali kaunti hiyo kupokea matibabu. It's so unfortunate, and I'm sending my condolences to the bereaved families. Among them we have 5 females and one child who was aged 16 years. Na ili kuzuia kisa kama hicho kutokea tena, wakazi wametahadharishwa dhidi ya kusimama juu ya sehemu kama zile kutokana na uwezo wa kuporomoka endapo watazizidi na uzito. Gloria Milimu, KTN News. Na kinara